kusimulia na walifanya haya haya kwao mjini Praia. Na mwangalia Baraka Dickson Pianja muda siria haya habasi anatoa pasi vyema kwa Mbwana Ali Samatta ya captain ya Ragel Mukhtara Mgidden ya Ragel Kwaizin Gidden Samatta ya mutaka Tanzania Film Match Nord anapachika bao la pili. Mbwana Ali Samatta, naweza kuona mashabiki wameamka katika uwanja huu wa taifa. Mbwana Ali Samatta anapachika.